Karibu sana kwa mara nyingine tena. Mimi ni Leonard Minja na kuletea video za teknolojia mbalimbali pamoja na jinsi ya kutumia simu yako kiufasaha. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka password ya uso, face lock, kwenye simu za Samsung. Moja kwa moja tunaingia kwenye setting ya simu. Baada ya kuingia kwenye setting ya simu, unapandisha juu, unaingia kwenye lock screen. Unagusa lock screen yako. Baada ya hapo unaingia kwenye screen lock type. Kama hapa naigusa. Baada ya hapo unaandika password uliyokuwa unatumia mwanzo kwenye kutoa lock yako ya simu. Mfano mimi natumia pattern ya Z. Baada ya hapo utaingia kwenye face biometric hii hapa. Baada ya hapo utabonyeza continue, alafu kisha utaweka uso wako. Baadaye itakwambia uso wako umekubalika. Baada ya hapo utakuwa tayari ushamaliza. Kwa hiyo ukiangalia simu yako, lock itakuwa inajitoa moja kwa moja. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Kote natumia jina la Leonard Minja. Asante sana.